Tunakushukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ndio mchungaji wetu. Kwa hivyo vile unasema katika kitabu chako cha Zaburi 23 mlango wa mstari wa kwanza, Mungu ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa. Tunakushukuru kwa sababu hata saizi unatupatia nguvu, unatubisha nguvu saizi. Hata wakati tunaopitia saizi tunajua Mwenyezi Mungu unatubisha nguvu pia. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uendelee kukaa na sisi hata wakati ule tutakapo weka dada yetu kule, dada yetu. Asante sana Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.